na jumuiya na taasisi zao. Hilo lilikuwa wazo moja, lakini wazo lingine lilikuwa ni kuanzisha kitu ambacho lilitamkwa kama shirikisho, jambo ambalo lingeweza kufanya sura fulani ya namna ya kuwaratibu Waislamu katika kufanya kazi za pamoja, na hasa baada ya kuona yako mambo ya pamoja yanapata usingizi. Kwa mfano, tuna miaka mingi kama Waislamu tulikuja na dhana ya chuo kikuu cha Waislamu, lakini ushiriki wake umekuwa jamii kwa pamoja ni kama ushiriki wake mdogo, umekuwa ni jambo kama la taasisi, na tuliasisi taasisi kwenye au iliasisiwa taasisi kwenye eneo hilo. Dhana nyingine ilikuwa kwa nini tusirudi baraza kuu ambalo jina lake linasadifu dhana tunayoikusudia, kama ambavyo inaonekana mbele yenu nyuma yangu. Ni kwa sababu ya mkao tu, lakini si kwa maana ile neno liko nyuma. Ni mbele yenu kwa sababu yenyewe inaelekea, nyuma yangu kwa sababu mimi nilipangwa kulingana na upaya. Kwa nini tusirudi baraza kuu? Kwa sababu jina lake linasadifu mashirikiano na uratibu wa pamoja wa jumuiya na taasisi za Kiislamu. Kwa hivyo wazo hilo lilikuja kama baraza kuu tuliokuwepo, tukasema wazo zuri, halina tabu. Wakaomba sasa, kama ni hivyo basi, kwa nini tusikae ya kutosha kwa pamoja tuone tunatekelezaje jambo hilo, kwa sababu mawazo mengine mawili yamekuwa vigumu namna ya kutekeleza. Kwa hivyo pamoja na mambo mengine, tusogeze mkutano wenu ili tupate mjadala mpana wa pamoja, na mwishoni tuone tunawezaje kuunganisha nguvu kwenye jambo hilo. Kwa hiyo miongoni mwa sababu nyingi ikiwemo hiyo ilifanya mkutano wetu tuhamishe kutoka mwezi wa 12 mpaka kuja mwezi huu. Lakini pia ilionekana kwamba baraza kuu lina wanachama ambao ni jumuiya ya taasisi, lakini ushiriki wao kwenye baraza kuu ni kama vile hautoshelezi, haupozi. Hakuna ratiba, mfumo mzuri unaoratibu shughuli za jumuiya na taasisi kwenye baraza, ukiachilia mbali mahusiano ya taasisi kivuli na inayofunikwa kwa sababu ya chaguzi na taarifa mbalimbali, lakini mashirikiano ya kikazi hayapo. Kwa hiyo tunaweza kujenga mazingira mazuri ya kufanya jambo la namna hiyo. Kwa hivyo ilivyokubalika hiyo, na kwa sababu mkutano wetu wa safari hii huu ni mkutano wa uchaguzi kwa baraza kuu kwenye kada zote za kiuongozi za baraza kuu, wapo tukakubaliana basi tuisogeze Juni hii. Lakini pia sasa hii dhana ianze kutafsirika vizuri, aielewe kila mtu kwa mapana. Kwa hiyo tutafanya mkutano wetu kwa siku 2. Mkutano wetu wa kwanza ambao ndio utakuwa huu, au siku ya kwanza itakuwa ndio hii, ambayo inawahusisha zaidi jumuiya na taasisi za Kiislamu, wanachama wa baraza kuu, jumuiya na taasisi za Kiislamu wasio wanachama wa baraza kuu, lakini ni jumuiya na taasisi ya Kiislamu. Tushiri pamoja wazo lile lililokuwa likifikiriwa huko, na kwa namna gani tunaweza kuratibu nguvu za pamoja katika kupata maendeleo ya Waislamu. Kwa hivyo kaonekana kikao hiki cha leo kiwe kikao chenye kujenga hilo, lakini uelewa huu sasa hebu tuupate vizuri kwa pamoja. Kwa hivyo siku yetu ya leo hii itakuwa ina mada 2 tu.
tumefanya mada mbili kwa sababu kila tulipofanya mada ilifika wakati, kwa sababu ya uchache wa muda, nalikatia hapa. Kwa uchache wa muda nalikatia hapa. Sasa kukatakata mambo ambayo wewe ndio unayahitaji, tukasema ni sio jambo jema sana. Kwa hivyo dhana hii tutaijadili kutwa nzima leo katika mada mbili. Mada moja ni hii, nini hiyo? Tathmini ya hali ya umma wa Kiislamu. Sawa. Lakini baada ya jambo hili mchana tutakuwa na mada nyingine hiyo moja yenye sifa kama hiyo. Inazungumzia dhana ya uongozi wa pamoja. Tupate muda wa kutosha wa kujadili na kutengeneza maazimio mazuri, mazingira mazuri, ili hata pale tunapohitaji kujenga au kuimarisha chombo kwa dhana ya kufanya kazi ya pamoja na kuratibu mambo kwa kushirikiana, taarifa hiyo tuwe nayo. Kwa hivyo tujue tuko hapa, tukoje. Na kuna neno ambalo nimezoea kulisema mara kadhaa kwenye vikao na kwenye mazungumzo mbalimbali. Kijiografia sisi ni Watanzania. Ukisema wewe Mtanzania, maana yake yuko Muislamu, yuko asiye Muislamu na watu mbalimbali waliopo. Lakini ukiingia Tanzania yenyewe kijamii, humo Tanzania sisi Waislamu. Katika sura hii ipo tofauti hii ya magurupu yanayounda Utanzania wetu. Wapo Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo itatuwezesha kwa pamoja kuona hivi, je, makundi yote ya kijamii yako kama tulivyo sisi? Makundi yote ya kijamii yana jitihada kama tulivyo sisi? Makundi yote ya kijamii yana jitihada tofauti na sisi? Makundi mengine ya kijamii yana jambo kubwa kuliko sisi? Makundi mengine ya kijamii yana jambo gani ambalo sisi linatushinda? Hii ni kukidhi maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Walladhina kafaru ba'duhum awliya ba'd. Wanaoishi hapa duniani kama makafiri wana tabia ya kuungana na kushirikiana. Kwa ushauri wa kimazingira mengi sana, utasikia European Union waliungana sawa na mfano wa hayo, wanaungana. Qur'ani inasema ila tafalu, hilo la kuungana na kushikamana msipolifanya takum fitna, utakuwa mtihani wakati wote, fasadi kabisa, lakini uharibifu utakuwa ni mkubwa. Kwa hivyo haya tusiongee kama mawaidha, tusiongee kama kuwatisha watu, tuongee hali halisi. Tuangalie hali halisi, tuangalie hali ya Uislamu katika nchi, na tuone iko hivyo kwa sababu ya mapungufu yetu. Kama ni mapungufu yetu, je, tunaweza kufanya jambo kuondoa mapungufu hayo ili twende mahali bora zaidi? Hayo hali ni uadui uliopo kati yetu. Kama ni uadui, tutumie njia gani kukabiliana na uadui huo, alimradi tutoke hapa twende mbele. Kuna mambo ambayo hayapendezi kwa makundi ya kijamii. Na kumbuka siku moja tuliwahi kuitwa viongozi wa jumuiya na taasisi mbalimbali na mamlaka za kiserikali, lakini kila watu wakatakiwa waonyeshe manake serikali na mtindo wa kusifia. Ukisifia inasifia kwa jumla. Tunawashukuru sana viongozi na taasisi za dini, kwa kweli zinachupa mchango mkubwa sana, ni muhimili mkubwa sana serikali inategemea. Kwa hivyo ndio maana inapenda kuwashirikisha kila wakati kwenye mambo mbalimbali. Katika sura ya namna hiyo tunaingia watu wa dini zote. Sasa siku moja kwa mtihani huo
kwamba kwa sababu yeye ndio watendaji na watekelezaji, sikujua kwamba walikuwa wana nia ya kutuchujua au walikuwa wana nia ya kujua kweli. Kwa hivyo tunafikiri tunaweza kupata msemo wao, wanasema ushuhuda, ili tuone namna gani mnafanya hizo kazi na pengine mna kikwazo gani mnakihitaji kutoka serikalini ili tuweze kusaidia, kwa sababu mchango wenu kwa kweli ni jambo la muhimu sana katika shughuli zetu za kiserikali. Haya basi, wakaanza bwana, basi sisi tuna hospitali na rufaa kadhaa, tunafanya hivi, tunaguga ufundi kadhaa, tunakwenda. Jalia imefika wakati wa Waislamu na wao kusema, alafu ukachaguliwa wewe. Si ungesema tuna nini, lakini alhamdulillah tulikuwepo na tulisema na ilinoga. Lakini tulipotoka hapo tukaambizana, jamani, kweli tunasema, lakini tunahitaji kujitazama upya. Katika siku ambazo si za kutabirika sana, ipo siku moja mimi nilipigiwa simu saa 11 jioni. Nikaambiwa, Sheikh Kundecha, unatakiwa Terminal 1 Airport saa 12 asubuhi. Hii ni taarifa inatoka Ikulu. Naomba tusijadiliane sana, saa 12 unatakiwa pale. Kumbe jambo kama hilo limefanyika kwa mtu mwingine na mtu mwingine. Tukakutana pale watu wawili mapema kabisa. Tukakutana mimi na Sheikh Mrisho Ndauga, maarufu kwako Abdalla Ndauga. Tukakutana pale. Lipo tatizo ambalo halina matatizo sana. Ni tatizo lakini sio tatizo sana. Kuna baadhi ya watu hutufananisha kati yangu mimi na Ndauga. Na tulipofika pale na sisi tukaja ni scenario hiyo. Tulipoonana hivi akaniita, Sheikh Ndauga, kuna huko. Kaambia, Sheikh Kundecha, kumbe na wewe upo. Mwenyeji anayetakiwa kutupokea yuko pale. Akachanganyikiwa. Sasa kati hawa Kundecha nani, Ndauga ni nani? Lakini akusikia nasema akasogea. Basi akatusalimia kwa sababu alikuwa anahisi ameshapata utambulisho. Akasalimia vizuri kwa kuniambia, Sheikh Ndauga, bwana mimi ndio mwenyeji wenu. Ananiambia mimi Sheikh Ndauga ndio mwenyeji wenu. Akamwambia Sheikh Ndauga, Sheikh Kundecha, bwana mimi ndio mwenyeji wenu, naomba nifuate tukae mahali. Akatupeleka mahali tukakaa. Nikasamani kidogo nitakuja kuwachukua. Ikapita kama dakika 3 akaja kutuchukua. Akatuingiza chumba cha pili. Kuingia chumba cha pili tukamkuta mufti yuko pale. Sasa mufti ndio aliharibu hiyo hali. Kwa bwana, sisi tulisharidhika, mimi Ndauga, hiyo bwana Kundecha. Hakuna shida. Sasa mufti akaharibu. Akaanza, wewe Mnyamwezi, wewe Sheikh Kundecha, wewe mimi nikutafuta, wewe ulikuwa wapi? Sasa bwana Kundecha, sasa hao nani? Ikabidi tufanye utambulisho mpya. Bwana samahani, mimi ndio Kundecha, huyu bwana Ndauga, yale ya kule nje ajibu hivyo. Umeelewa vizuri? Lakini ninachotaka kusema sio hicho. Hatukujua sote, mimi Ndauga na mufti, hatukujua kwa nini tumeitwa pale. Tukaletewa chai. Tukanywa. Baada ya muda kabla jioni tukatoka. Tukaingia